Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa habari kutoka hapa ITV. Mimi ni Wilberforce Ngoto. Na kwa kwanza taarifa yetu ya habari tunakwenda kujiunga moja kwa moja tukapate kumsikiliza kamishna mwandamizi msaidizi wa jeshi la polisi Lazaro Mabosasa akiwa na familia ya mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji ambaye alitekwa nyara siku za hivi karibuni na watu wasiojulikana, na jeshi la polisi linathibitisha kwa kupatikana kwake. Tukajiunge moja kwa moja tukapate kusikiliza yaliyojiri. Niseme tu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama, jiji liko shwari. Na asubuhi hii alfajiri hii tumeamka kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kwamba Mr. Mohamed Dewji ambaye lilikuwa ni gumzo kwa nchi nzima, lakini pia vyombo vya kimataifa vilikuwa vinafuatilia juu ya utekwaji nyara uliofanyika pale hoteli ya Kumekucha. Niseme kwamba alfajiri hii kwenye majira ya saa 8:30 Dewji amepatikana. Mohamed Dewji amepatikana akiwa mzima wa afya njema, na amepatikana kwa kuachiwa na wale watekaji ambao anaeleza kwamba tangu alivyomtoa pale Kumekucha walitembea kama umbali wa kutumia dakika 15 yake amefungwa macho, hawezi kuona, lakini anachothibitisha kwamba watekaji wale wamekuwa wanaongea lugha ambayo ni moja kati ya lugha za South Africa, lakini amethibitisha hivyo kwamba si wa Tanzania. Kwa hiyo walimteka wakampeleka kwenye chumba na godoro, wakamuonyesha mahali pa kulala, lakini kipindi chote mpaka anakuja kutupwa siku zote hizi ambazo alikuwa ametekwa, alikuwa ameendelea kufungwa mikono, miguu, walikuwa wanamwachia tu wakati wa kula, anaachiwa, anatolewa plasta kwenye mdomo, alafu wanamwezesha kupata chakula. Akishapata chakula wanarudia kumfunga. Na anachothibitisha pia kwamba yeye hajafanyiwa vitendo vibaya, walikuwa wanahakikisha kwamba anakula, tena wao ndio walikuwa wanamlazimisha ale, lakini leo alfajiri waliamua wenyewe kwamba bana, sisi hatutaendelea tena kukushikilia, tunakuachia. Lakini nimemuuliza ni nini sababu ya kutekwa. Amethibitisha kwamba watekaji walikuwa wanajipanga kwa ajili ya kudimandi hela, kuhitaji hela. Na ikumbukwe tulivyokuwa tunasema hata wakati ule kwamba tutaendelea kupeleleza, tutafuatilia, lakini kuhakikisha kwamba husika wote wanatiwa mbaroni. Na ikumbukwe jana afande Inspector General wa polisi Simon Nyakorosiro alikuwa na press ambayo pengine nayo imesaidia, imewastua jinsi jeshi lilivyokuwa limejipanga, ufuatiliaji ambao na mimi nasema kwa kweli tungewafikia, kwa sababu eneo ambako wanaonyesha ni huko ambako tulikuwa tumekaribia kabisa kumfikia mhusika. Kwa hiyo kuachiwa kwao pia kumesukumwa na threat ya ulinzi na usalama ambao tulikuwa tumeweka. Kwa hiyo niseme tu kwamba Dewji yuko huru, ni mzima, na hapa ninapoongelea ni nyumbani kwa baba yake, ameshajiunga na familia. Naye pia amepata fursa ya kuongea na mimi kuthibitishia Watanzania kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuachiwa akiwa salama, lakini mazingira yalikuwa ni magumu. Hayo ndio naweza nikasema. Asanteni sana. Kamanda anaweza kusema mmoja? Labda kamanda anasema sababu ndio yuko eneo lake. Kwa kifupi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru viongozi wangu wa jeshi, viongozi wakubwa kabisa wa serikali kwa nguvu walizotupa, vifaa walivyotupa, jitihada za askari na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilivyoshiriki. Kwa kifupi, kuachiwa kwa ndugu yetu ni pressure kubwa ya serikali yetu na vyombo vya dola iliyokuwa na mwelekeo. Walikuwa hawana jinsi, hawakumwachia kwa upendo, ile walimwachia kwa sababu waliona tayari sasa wanafikiwa. Hata hivyo, sisi kazi inaendelea, ni lazima kwa kushirikiana na nchi yetu na nchi jirani kuhakikisha kwamba hawa watu tunatia mbaroni, kwa sababu kila kitu cha kiupelelezi baada ya tukio hili tumekipata ambacho kinatuongoza kuwajua ni kina nani na wapi walikuwa wamejificha. Kwa kifupi, tunashukuru sana kama alivyosema, na tunaendeleza kazi. Kuachiwa kwa hakutufanyi sisi tuache kujua na kuwatia mbaroni wahusika. Moto unaendelea na tutashirikiana na nchi zetu na mipaka yetu, hawatoki.
tunaendeleza jitihada hizo. Tunashukuru kwa asilimia 3/4 kwamba tumempata awamu ya kwanza, lakini wahusika ni muhimu kama kamanda wangu afande mambo sasa amevyosema. Tunatoka hapa tunaendelea na kazi. Familia. Mimi nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na pia nashukuru vyombo vya usalama, kwa kweli wamefanya kazi bila kujali usiku wala mchana. Pengine tutazungumza kwenye press release wakati tukipanga, lakini nasema kwamba sio tu imetupatia faraja kupatia mdogo wetu, lakini imekomesha maaskari na polisi, wataikomesha Tanzania iwe salama kwa mtu yote mwingine ambaye labda ingekuwa tunaanza kufuga ugonjwa huu mpya ambaye upo kwenye nchi zingine. Kwa hiyo namshukuru sana kamanda mkuu wa jeshi wa polisi Bwana Siro, pamoja na kamanda ambaye alikuwa kwenye field Bwana Mambo Sasa, na kamanda wa Kinondoni ambao wamefanya kazi kupita kiasi. Tunawashukuru wa Tanzania wote kwa kutuombea ili tuweze tukapata ndugu yetu nyumbani salama. Serikali imezindua mpango mkakati wa mazingira na utalii katika msitu wa Chome wenye kilele cha Shengena uliopo tarafa ya Chome wilayani Same, na kuwataka wananchi kushirikiana na serikali za vijiji, kata, tarafa na wilaya kuhakikisha msitu huo na vivutio vilivyopo ndani yake vinalindwa kwa nguvu zote dhidi ya ujangili. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana kutoka Chome wilayani Same na taarifa zaidi. Same, kwa niaba ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, wakati wa kuzindua mpango huo mkakati, Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda ameshukuru uongozi mzima wa wilaya hiyo kwa mpango huo ambao utatangaza Same kitaifa na kimataifa licha ya kuwaingizia wananchi kipato. Wakala wa misitu wamefanya kazi kubwa sana. Kweli mamlaka zetu za serikali zote za wilaya na askari wetu wamefanya kazi kubwa sana kulinda msitu. Lakini kama wananchi wa eneo hili wasingekubali na kujitolea kulinda msitu wa Chome, hata tungeleta jeshi hapa, msitu huu usingekuwa na ubora ambao tunauona hapa sasa hivi. Ninyi wananchi wa eneo hili ambao wote kama maeneo mengine mna ufinyu wa mashamba, mna uhaba wa maeneo ya kulisha wanyama, na mahitaji makubwa ya mbao na kuni, na mahitaji ya fedha ambazo mngeweza kuzipata kwa kuiba mbao. Awali akisoma mpango huo mbele ya katibu mkuu huyo, mkuu wa wilaya ya Same Rosemary Senyamule ameiomba serikali kuona namna ya kuiwezesha wilaya hiyo kutangaza vivutio, huku mtendaji mkuu wa wakala wa misitu Tanzania Profesa Daso Santos Silayo akisema msitu huo wa Chome ni moja ya misitu ambayo serikali imeipandisha hadhi. Same iko upande wa kaskazini mwa nchi ya Tanzania, lakini haipo kati ya maeneo ambayo utalii wake tayari umeendelezwa vya kutosha. Ombi letu Mheshimiwa mgeni rasmi, bahati nzuri sasa umekuja ambaye uko kwenye wizara, labda ndio sababu ulikuja, kuwa tunaomba pia wizara ione wilaya ya Same iingizwe nayo kwenye mipango ya kitaifa kwenye utalii, kuwekwa mikakati ya utalii ya kitaifa kama ambavyo mikakati mikubwa iko upande wa kusini. Kwa upande wake kaimu mkuu wa chuo cha mipango taaluma kilichopo mkoani Dodoma, ambao wameshiriki katika kutekeleza mkakati huo, Profesa Israeli Katega amewashukuru wananchi wa Same kwa jitihada walizoonyesha katika kulinda mazingira. Tutashirikiana na wilaya hii ya Same mpaka mpango tulioutengeneza kwa kushirikiana na taasisi zingine na wananchi nyinyi wenyewe wa wilaya ya Same mpaka ufikie utekelezaji wake kikamilifu. Sasa hili swala lipo kisheria, kila wilaya iwe na mpango wa namna hii. Jitihada za kutunza mazingira zinazaa matunda, lakini kikubwa zaidi tutashirikiana ili kuhakikisha kwamba tunatangaza msitu wa Chome kama mojawapo ya vivutio muhimu ambavyo vinapaswa kutembelewa na wageni wa kitaifa na wa kimataifa. Uzinduzi huu ulipambwa na ngoma mbalimbali ikiwemo bendi ya chuo cha polisi Moshi kilichopo mkoani Kilimanjaro.
nyuma yangu ni mlima unaofahamika kwa jina la mlima Shengena, ambao umetajwa kuwa kivutio hasa katika wilaya hii ya Same. Nikiripoti kutoka katika mlima huu, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV. Serikali imesema iko tayari kuhamisha fedha katika baadhi ya miradi ya maji ili kuhakikisha mradi wa maji wa Chipingo Mkaliwata wenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 3 katika wilaya ya Masasi unakamilika haraka iwezekanavyo ili kuwanusuru wananchi wa eneo hilo ambao baadhi yao wamedhuliwa na mamba na wengine kupoteza maisha kutokana na kutegemea maji ya mto Ruvuma. Mwandishi wetu Lucy Ogutu kutoka Mtwara anaripoti. Wakizungumza mbele ya waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa anayetembelea miradi ya maji katika wilaya ya Masasi, ametembelea mradi katika eneo hilo ukiwemo mto Ruvuma na kujionea hali ilivyo, na hapa wananchi wa eneo hilo wanamweleza madhila wanayokutana nayo. Kwa eneo letu sisi hili, swala la watu kuchukuliwa na mama imekuwa kama kitu cha kawaida, kwa sababu hatuna sehemu nyingine ya kwenda kuchukua maji zaidi ya kuja kuchota maji kwenye eneo hili. Na kwa sababu maji sasa hivi yanakuwa yanakauka, yamebaki madimu, na mamba nao wanakuwa wapo kwenye ile madimu. Kinachotokea kila siku sisi ni vilio tu, ni vilio. Tunadhani katika hali ya kawaida mradi huu ukikamilika, kwa kweli si utamtua tu ndoa mwanamke, lakini pia hata sisi tutatulia. Kwa kweli kutokana na ujio wa waziri, kutokana na matatizo ya shida ya maji, nimepokea kwa faraja, na wananchi wa kijiji cha Chipingo tumepokea kwa faraja kubwa sana. Hatukutegemea kwamba sisi tutaokoka katika matatizo ya kushikwa na mamba huku Ruvuma, kwa sababu mimi mwenyewe ninayeongea mjukuu wangu ameliwa na mamba. Hata hivyo, akipokea kwa masikitiko, waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa amesema hilo halikubaliki, serikali itaupa kipaumbele mradi huo. Kubwa zaidi, watoto wetu, ndugu zetu wanakufa kwa ajili ya kuliwa na mamba kwa ajili ya kutafuta maji. Hii haikubaliki. Hatuwezi kuendelea kuwa tunaona Watanzania wenzetu wanaanza kupoteza maisha kwa sababu ya kutafuta maji wakati serikali ipo na fedha tunayo. Waziri ametembelea miradi ya maji katika wilaya ya Mtwara, Tandaimba na Newala. Hata hivyo, taarifa za wahandisi zinaonyesha kuwapo kwa ucheleweshwaji wa fedha za miradi ya maji kutoka wizara hiyo. Serikali ya mkoa wa Shinyanga imepiga marufuku mila ya kuwatenga na kuwachapa viboko hadharani watu wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali kupitia sheria za sungusungu maarufu kama kutulija, kwa madai kuwa yanakiuka haki za binadamu na kusababisha madhara katika jamii ikiwemo kulipizana kisasi. Mwanahabari wetu Frank Mshana anaripoti kutoka Shinyanga. Wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Shinyanga ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo Bi Zaina Butelaki amepiga marufuku hiyo katika kikao kazi cha pamoja na maofisa lishe wa wilaya ya Kishapu, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la waziri wa TAMISEMI alilotoa kwa wakuu wa mikoa nchini kufuatilia changamoto za lishe zinazosababisha udumavu wa afya kwa wananchi. Nimeambiwa ni mila, lakini ni mila ambayo haikubaliki. Swala la kutenga wananchi ni marufuku kwenye mkoa huu, lakini Mheshimiwa DC nimeshampa mamlaka. Ukikuta mtu ametenga, chukua. Lakini kwingine hata wenye viti wa vitongoji na vijiji wanatenga watu, hawaruhusiwi. Na hawaruhusiwi kutoza hizo faini wanazotoza. Awali kabla ya kauli hiyo kutolewa, mkuu wa wilaya ya Kishapu Bi Nyabaganga Daudi Taraba ameieleza kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kuwa kaya zaidi ya 20 zimetengwa na kupigwa faini, akiwemo mtendaji mmojawapo katika wilaya hiyo, hali ambayo inahatarisha usalama wa wananchi. Ilifikia mahali hata watendaji sasa wakata nao wanapigwa faini. Mtendaji wetu wakata mmoja akapigwa faini ya ng'ombe 3 kijiji kimoja cha Buzinza, na akaambiwa mtu asimtembelee na mtu yeyote asifike kwake. Na baada ya hali hiyo kutokea, ndipo kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu Bwana Mangera akatoa picha halisi ya lishe na changamoto zinazosababisha udumavu wa afya wilayani humo, huku mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Rashidi Mfaume akitoa takwimu ya udumavu wa afya kimkoa na kitaifa. Tatizo kubwa linalopelekea upungufu wa chakula ni uzalishaji mdogo wa mazao ya chakula unaosababishwa na ukame wa mara kwa mara unaoikumba wilaya yetu.
Pia usafi wa mazingira usioridhisha, baadhi ya kaya kutokuwa na vyoo na upungufu wa maji safi na salama kwa baadhi ya maeneo inaongeza hatari ya magonjwa, hivyo kusababisha jamii kuwa na lishe duni hasa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Kitaifa tuko 34%. Yaani 34% ya watoto au ya wananchi wamedumaa. Kwa upande wa Shinyanga ni 28%. Wakulima hasa wazee wa tarafa ya Mikese wilayani Morogoro wamedai huenda wakarudi mjini na kufanya shughuli za kuombaomba kutokana na uvamizi wa mifugo inayokula mazao unaofanywa na wafugaji katika mashamba yao ambayo wamekuwa wakiyategemea kupata chakula na kipato cha kujikimu. Kutoka wilayani Morogoro, mwandishi wetu Ida Musha na ripoti zaidi. Wazee wa kijiji cha Lubungo tarafa ya Mikese wilayani Morogoro wamesema hayo wakati wakizungumza na ITV na kubainisha wamekuwa wakitegemea kilimo kama njia kuu ya kuendesha maisha yao, lakini changamoto ya mazao yanayopanda kuliwa na mifugo inawafanya kuwa na mawazo mbadala ya kwenda mijini kufanya shughuli za kuombaomba kwa vile hawana namna nyingine ya kujiingizia kipato na kupata uhakika wa chakula. Tukuombe utupe idhini ya idara gani, wizara gani inayoweza kutoa vibali vya wazee kuzunguka mjini kuombaomba, tushindwe kuishi mashambani. Maana tunashindwa. Tunaposema tulime, ng'ombe ameingia. Ukija pale mwanao anakusapoti atapigwa sangine. Sasa atakupigwa wewe mzee utafanyaje? Unaweza kumsupport. Matokeo tunataka kuja kwako tukuombe utuelimishie. Wizara gani? Idara gani inayohusika na kutoa vibali vya wazee kuombaomba mjini? Mwenye amekubali sitaingiza nini? Ng'ombe. Kenda 11 kaingiza. Na hivi leo tumenyamaza kwa sababu tunangoja kitakachotokea nini hata mimi na yeye basi. Tangu nyana hapo kwa kituo. Kwanza ingewezekana kwa mimi maombi yangu. Naomba viongozi waonyeshe wachungaji wote sehemu ya kulishia kwanza. Mkuu wa kituo kidogo cha polisi Mikese Shibanda amefanya ziara katika tarafa ya Mikese kuangalia hali ya ulinzi na usalama na kuwataka wakulima kubadilika kwa kuacha kufanya makubaliano ya kiholela na wafugaji pindi mashauri yao yakifika katika mamlaka mbalimbali za utekelezaji, jambo ambalo likifika polisi huwa ni gumu kutokana na kumalizwa kienyeji. Ukishaelewana na mfugaji mkaweka makubaliano yenu, makubaliano yale yakakwama ndio kakimbilia polisi, kunakuwa na ugumu. Wale wafugaji ninyi ndio mnaowapa kiburi ninyi wananchi. Kitendo cha kuanza kufanya vikao kwa wenye viti wa vitongoji, kuanza kufanya mazungumzo mashambani, mnaelewana, baadaye anaingia mitini hakulipi, ukianza kulalamika pa kuanzia panakuwa pagumu. Kwanza siku zinakuwa zimeshaenda, hata ukimwambia mtendaji bwana shamba katathmini hiyo shamba, utakuta ushahidi ushapotea. Kwa nawaomba kwa kipindi kifupi hiki tulichonacho, hakikisheni kwamba kama unataka mfugaji akuheshimu, zikira ndio ufungue kesi. Akikwambia ndio tuzungumze, weka pamba masikioni. Wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA katika halmashauri ya jiji la Mwanza imetoa shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha mawe baada ya wananchi wa mtaa wa Nyamazobe kata ya Mkolani kujitolea kupasua mawe ambayo yatatumika katika ujenzi wa barabara ya kuanzia Nyamazobe ya chini kuelekea Nyamazobe ya juu. Mwanahabari wetu Mabere Makube na taarifa zaidi. Afisa mtendaji wa mtaa Nyamazobe Rebeka Nyambuli amesema kaya zaidi ya 900 za mtaa huo zimejitolea nguvu zao na mchango wa shilingi milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo itakayokuwa na urefu wa kilomita 1. Mpaka sasa fedha zilizofanywa matumizi ni shilingi milioni 1,710,000 ambazo zimetumika kulipa mafundi, kununua mkaa, kununua magogo na upasuaji wa mawe, ambazo shughuli hizo zote zinaendelea. Malengo ya mtaa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wa mtaa Nyamazobe kwa kushirikiana na ofisi ya diwani kata ya Mkolani ina malengo ya kujenga vivuko viwili vya kuelekea kata jirani yenye Gezi venye makadirio ya gharama kiasi cha shilingi milioni 14 ambavyo vikikamilika vitasaidia huduma ya usafiri kwa watu na mizigo. Mwakilishi wa meneja wa TARURA halmashauri ya jiji la Mwanza mhandisi Daudi Mtarasi ameahidi kushirikiana na wananchi hao katika kufanikisha ujenzi wa barabara hiyo. Kama wasimamizi wa barabara tunaahidi ushirikiano mwema katika ushauri wa kitaalamu kuhakikisha kwamba mpaka ile ni barabara inakuja ni kukamilika, lakini kwa jinsi nilivyoiona
lengo lililokuwa limetolewa kwamba ilikuwa ni lengo la barabara ya mawe, lakini kwa jinsi nilivyoiona, kutokana kwamba iko katika mwinuko mkali na nyumba ziko karibu, hata umwagaji wa maji na ujenzi wa mitaro inakuwa ni unaweza kuwa ni shida kidogo, lakini pia inaweza nikabadilika pia. Mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Firius Nyembe amewaonya wapangaji wanaoishi katika mtaa huo wanaogoma kuchangia shughuli za maendeleo na kuwataka wahame mara moja. Kuna baadhi ya wananchi wakifuatwa na michango wanasema eti wao ni wanahama. Niwaombe kuhama kesho. Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa, niwaombe wanakataa kuchanga na kwamba nyinyi mmekubaliana kwenye vikao halali na wao wanatoa taarifa za kuhama, siku ya pili nenda kakague zile nyumba ukuta wameshahama. Tumeweza kukopesha vikundi na takriban shilingi milioni 19 na kidogo zimeshakopeshwa vikundi hivyo vijana na wanawake. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa, pia taliongelea vikundi na nyie mtaweza kuhamasika ili muweze kukopa, kwa sababu fedha hizo zipo na awamu ya 5 ya Mheshimiwa Rais inasisitiza kwamba wananchi, wanawake na vijana waweze kukopeshwa. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV. Mtazamaji, na sasa tujiunge moja kwa moja eneo la viwanja vya Gymkhana ambapo tunakwenda kujiunga na kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Lazaro Mambo sasa akizungumza eneo ambapo gari lililodaiwa kuhusika na utekaji wa mfanyabiashara maarufu Mo Dewji limetelekezwa. Moja kwa moja twende katika eneo la viwanja vya Gymkhana. Asante sana Bwana Ngoto na waandishi wa habari mlioko hapa. Hili ni eneo la tukio ambapo sasa fajiri ya leo Dewji au Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo, ambaye alikuwa ametekwa, amekuja katelekezwa na kuachwa mahali hapa. Pembeni kwetu mnaweza mkaishuhudia gari aina ya safu. Gari hii imeelezwa sana wakati wa upelelezi wetu kwamba ni gari iliyohusika katika kufanya utekaji wa Mr. Mo. Na katika vitu ambavyo tulivitaja ilikuwa ni gari hii aina ya safu ambayo tulisema ni gari ya blue, lakini ikiwa na ufito mweupe. Namba pia tulizitaja ambazo pia zilionyeshwa, lakini hapa kwangu kuna site mirror. Kuna site mirror ambayo inaonyesha namba hizo ambazo zimechorwa, na hizi namba ndizo hizo ambazo tulikuwa tumesimulia. Lakini afande Inspector General wa polisi jana alipokuwa anatoa taarifa kwa vyombo aliliongelea hili. Kwa hiyo kwa namba hizi kutajwa, gari hii kutajwa, na wahusika walikuwa kwenye mtandao wakifuatilia kama tunawasogelea. Baada ya kuyaona yote haya, mwisho wamefanya maamuzi ya kumwachia Mohamed Dewji leo alfajiri kwenye majira ya saa 8:30, na bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni mzima. Nimehojiana naye, ana afya njema pamoja na misukosuko mingi aliyoipata kwa maana ya kufungwa, kuzuiliwa kuona kipindi chote, kuhifadhiwa kwenye chumba kwa muda wote huo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba ni mzima wa afya njema. Kwa hiyo nilichotaka kusema tu kwa Watanzania, wamekuwa ni wepesi sana wa kuingilia shughuli za polisi na hasa kiupelelezi. Hili limesemwa sana na wengine wameleta kejeli, haiwezekani, mlionaje gari, CCTV kamera ilifanya nini, mambo mengi ambayo yalikuwa yanaongelewa. Lakini leo wanaumbuliwa na ukweli huu kwamba gari ni husika, lakini namba pia zinajionyesha hapo. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba matukio kama haya yanapotokea, ni vema tukaacha wataalamu wetu wa masuala ya upelelezi wakaachiwa dhamana ya kufuatilia na mwisho kupata majibu sahihi kama haya tuliyoyapata. Kuingilia katikati na kujaribu kupotosha kama wengine wanavyofikiria kwamba ukiwa mwanasiasa pia unaweza kufanya kazi ya upelelezi, ni masuala ambayo kwa kweli wanafikia mali wanajidhalilisha wenyewe. Unaposema haiwezekani, sio hiyo gari, alafu asubuhi ya leo inaonekana hivi ilivyoonekana, ni mambo ya fedhea kwa watu ambao wanapaswa kuheshimiwa. Kwa hiyo tunaomba wananchi waendelee kutupa taarifa. Sisi kazi ya jeshi la polisi ndio kwanza imeanza. Lengo letu sisi ni kuwapata wahusika, tunaendelea na ufuatiliaji ili waliolifanya hili wapatikane, lakini waweze kufikishwa mahali panapotakiwa. Niwashukuru sana wanahabari kwa kuwa mmekuwa wafuatiliaji wazuri.
toka mwanzo. Lakini ukizunguka huku kwenye hii gari walijaribu kupotosha kwa maana ya kuweka hii namba. Hii namba sio ya gari hii. Walibandika hapo kwa ajili ya kupotosha, lakini namba halisi ni hizo ambazo zinatambuliwa kwenye vioo. Zilichorwa ili mtu yeyote asije kaiba hivyo vioo. Kwa hiyo niseme tu kwamba gari hii ni gari ambayo tulikuwa tunaitafuta, ni gari iliyotumika kumtekea Mr. Mo, na ni gari ambayo imechukua Mo mahali alipokuwa amefichwa na kuja kutelekezwa katika maeneo haya. Asanteni sana. Naam, ni kutoka eneo la viwanja vya Jimkana hapo, akizungumza kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Lazaro Mabusasa kuthibitisha gari ambalo lilihusika katika utekaji wa mfanyabiashara maarufu kama Mohamed Dewji. Mtazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali letu la kipima joto ambalo linahoji kuendelea kuwepo kwa wafanyakazi wa kigeni wasiokuwa na vibali vya kazi. Je, waajiri wanakaidi sheria za kazi kwa makusudi? Asante kwa wale wote ambao wameamka nasi asubuhi leo. Kwa niaba ya wale wengi waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Wilberforce Ngoto. Asubuhi njema. Hivi kweli tungepata Mzanzibar? Nauliza Tanzania. Nauliza. Tukapata Mzanzibar. Nimeeleza nasema tunataka mtu. Hivi kweli angekuwa anapatikana Mzanzibar? Anazo sifa zote. Kila basi tu ni Mzanzibar. Tanzania ambayo nilikuwa rais wake mimi, nasema tutamkataa pamoja na kwamba anazo sifa zote, lakini tutamkataa. Maana Mzanzibar au Mkara. Maana vile ninavyosema huwezi kumkataa Mkara kwa sababu ni Mkara, huwezi kumkataa Mzanzibar kwa sababu ni Mzanzibar. Sasa hilo kwangu ni la msingi kabisa. Tutafute mtu mwenye sifa. Tukitokea ni msululu wake, msululu ni wabara. Wataleba. Tunataka ndamu maana yake. Akitokea ni Muislamu. Wataleba. Kwani tunataka mtu kwanza tunataka popu hapo. Popu ndio hawezi kuwa Muislamu. Lakini sasa rais wa Tanzania. Tunaweza kuwa na msururu wa Waislamu 20, hapana maneno. Tuna maneno gani? Hatuna maneno. Tuna vigezo vingine tu basi tutakavyovitumia kumchagua rais. Saudi Arabia finally admits a journalist was killed in its Istanbul consulate. I'm Sami Zaidan with our continuing breaking news coverage of the case of Saudi journalist Jamal Khashoggi. Saudi Arabia has fired 5 people, including a top intelligence official along with a royal advisor, and 18 others arrested in connection with Jamal Khashoggi's death. The Saudi king gives Crown Prince Mohammed bin Salman the job of supervising a restructuring of the country's intelligence services. Plus, Saudi Arabia has been a great ally, but what happened is unacceptable. The US president reacts but says any action against the Saudis should not include cancelling weapons sales. After days of denials and changing narratives, Saudi Arabia has for the first time confirmed that journalist Jamal Khashoggi was killed inside the Saudi consulate in Istanbul.
The admission comes 17 days after Khashoggi was last seen going into the building. Riyadh claims there was a brawl inside and he died during the fight. 5 top Saudi officials have been sacked, among them a senior intelligence officer and an advisor to the royal court. Saudi Arabia says 18 people are under arrest as part of the investigation. President Trump says those arrests are a great first step, that he wants to talk further with the Crown Prince Mohammed bin Salman about the investigation. Let's begin our coverage by talking to Charles Stratford. He's live for us outside the Saudi consulate in Istanbul. So the first question, of course, Charles, that has to come to mind is how on earth does the latest Saudi narrative square up with everything we've been hearing from Saudi officials over the last 17 days? Frankly, Sammy, it doesn't square up at all, does it? I mean, it's in blatant contradiction to what we were hearing in the initial stage of this crisis, the Saudi authorities calling these allegations that the Khashoggi had been killed or died inside the consulate as baseless lies. We also, only a few days ago, we're hearing threats that were announced or released on the Saudi state news agency saying that if indeed there were any sanctions or the Saudis were going to be punished, then there would be retribution, that the Saudis would respond with even tougher, at that stage, sanctions. Let's not forget that the Saudis initially said that Khashoggi had left the Saudi consulate on that day. So for them now to admit that he died in what they're claiming is a brawl or was a brawl is a massive contradiction. Is completely opposite to what they've been saying. I think it's going to be very interesting now to see what other leaks the Turkish government give the international press in the hours and the days ahead. Let's not forget that the Turkish investigation continues. We understand that the Saudis decided to make this announcement on the basis of the information that the Turks have. We understand that the Turks have shown them that information and have pushed them into a corner. But of course there are huge holes in this argument. If indeed the Saudis say that he died in a brawl, Khashoggi died in a brawl, then where is the body? That is the first major question that has to be asked. And then of course there's all this information about this 15-member team that has been leaked to the media by the Turkish authorities as well. A 15-member team that is being reported was headed by somebody who was very, very close to the Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman. This man, Meher Mutrib, who has been filmed entering the Saudi consulate on the day that Khashoggi disappeared, leaving the consulate and then literally around an hour later getting on a plane and leaving the country. As I say, it's going to be very interesting in the hours ahead to see what new information is leaked, and all evidence would suggest that the Turks here are very much in a driving seat as this investigation goes forward. Charles, even if you follow the Saudi narrative now, some of those who are relieved of their posts or arrested or involved in this, pretty senior people, some of them under the direct command of the Crown Prince, which raises the question, how could something like this happen? A journalist for the Washington Post, a columnist for the Washington Post, die in a diplomatic facility, and yet the Crown Prince apparently and senior officials have no idea about this. This is it, and you speak to Saudi analysts, people with an in-depth knowledge of the royal court, they'll tell you that any operation like that, it would seem inconceivable that the Saudi leadership, indeed the Crown Prince Mohammed bin Salman himself, was not aware this was going on. As I say, a lot of focus on that 15-member team, this man Meher Mutrib. There are at least 3 other members of that team that are top members, we understand, of the Saudi intelligence community with very close links to Mohammed bin Salman. It's interesting that the finger of blame by the Saudis is being pointed at these 5 senior figures, including this man Saud al-Qahtani, who is a senior advisor to Prince Mohammed.
again, very close to him. And then this Major General Ahmed El-Asiri, who is the Deputy Chief of Intelligence and who had a senior role as a spokesperson for the Saudis' war in Yemen. You know, even the man that has been is being blamed for this, or certainly the Saudis have arrested this man El-Qahtani, even he is very close to the leadership itself. So, you know, again, it's more evidence that would suggest that bin Salman had some sort of awareness that this was going on. Certainly, I think it's fair to say there has been such a change in the Saudi narrative over the last few days, from going baseless lies to now admitting that he died in this brawl. You know, it would not be inconceivable by any stretch that indeed the Saudi leadership, the prince himself, was aware of this. Of course, Saudi Arabia has got its own investigation ongoing as well. But as I say, I think it's going to be, the real focus is going to be what the Turks have got to say now. If indeed this audio tape exists, and the Turks say it does, there's some very damning evidence of it. The transcripts of these tapes that have been, this audio tape that has been released, they say